جامعة المصطفى السيد محمد شاهدي، Mheshimiwa mkurugenzi wa kitengo cha utamaduni cha watu wa Irani, Sheikh Murtadha Sabur, waheshimiwa wageni kutoka Irani kwa ujumla wenu, Mheshimiwa Sayyid Zaki Imam, mmoja katika watoto wa Allama Sayyid Akhtar Ridhawi, Mheshimiwa Sayyid Murtadha Ridhawi, mtoto wa Allama Sayyid Akhtar Ridhawi, Mheshimiwa Daktari Ahmad Khatib, waheshimiwa mashekhe kwa ujumla wenu, mnikubalie nimewataja wote. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. الذين خصهم الله بالمكارم والفضائل ونزههم عن النقائص والرذائل فشرفهم بقوله عز من قائل إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فجعلهم صفوته المنتجبين وخيرته من عباده الصالحين وفرض مودتهم على جميع المسلمين بقوله جل جلاله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. اللهم صل على محمد. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu zangu leo ni siku ya kukumbuka umuhimu kukumbuka hali kukumbuka ukarimu wa mzee wetu mwalimu wetu al-allama Sayyid Akhtar Ridhawi. Leo mimi nikiwa ni sehemu ya mwisho mwisho kabisa katika matunda yake, mbele yangu hapa nimegawanya hali tatu ambazo nitajaribu kuzieleza. Ya kwanza nitaeleza kukutana na kufahamiana na Allama Sayyid Said Akhtar Ridhawi, kukutana kwa mara ya kwanza na kufahamiana. Ya pili nitajaribu kueleza Allama Sayyid Akhtar Ridhawi ni nani. Ya tatu
nitaeleza. Allama Sayyid Akhtar Ridhawi amefariki. Amefariki. Tunamkumbukaje? Tutamkumbukaje? Sayyid Akhtar Ridhawi, kuna mambo ya khairi aliyoyaanzisha. Tunayaendelezaje? Tuanze na ya kwanza. Mtatuvumilia wale ambao hawafahamu Kiswahili. Kukutana na kufahamiana na Allama Sayyid Akhtar Ridhawi, siwezi nikaanza moja kwa moja nilikutana naye vipi, siku gani, tukafanya nini, kabla ya kujua mayunga ni nani, hata ikawa tukakutana na Sayyid Akhtar Ridhawi. Ni nani mayunga? Anatoka wapi? Alikuwa wapi, akawa wapi, na niko wapi? Kwa ufupi. Miaka ya 47 ndiko alikozaliwa Mayunga. Miaka ya 47. 57 nikaanza kusoma Qur'ani. 59 nikaanza kusoma shule. 64, 63 nikarudi kusoma dini. Nikizaliwa nimemkuta baba ni Muislamu mwenye shauku na mapenzi ya tariqatul qadiria. Alikuwa mpenzi nyumbani mwetu kila siku ya Jumatano kwa somo tawassuli, na mimi nikakulia lile. 68 nikawa mjini Tabora kwa mashehe rasmi kusoma elimu, marehemu Sheikh Mzee Freji. Nikamkuta katika masomo yamekolea kwake ni tasawuf, katika tariqatul qadiria, uwesia. Unapotaja qadiria lazima ujue kuna uwesia au raziqia. Sasa hii iliyoko Tanzania ni uwesia ndiyo inayotawala zaidi. Inatolewa kutoka kwa Shekhe Uwesu Mbarawa kutoka Somalia. Kenya kuna tariqatul qadiria raziqia, inatoka kwa Sheikh Abdul Razaki, mtoto wa Sheikh Abdul Qadir Jailani, iliyoletwa Kenya na Sheikh Salahuddin Izzaddin. Sasa mimi nikawa kwa Sheikh Mzee kuendelezwa na kusomeshwa tasawuf. Nasema kuendelezwa kwa sababu nimezaliwa nimemkuta baba ni qadiria. Nimesoma miaka 5 pale, ikatiliwa ile qadiria ikakolea. Na mitizamo ya qadiria ni dhidi ya halubaiti Rasulillah. Manake vitabu kama Al-Ghunia cha Sheikh Abdul Qadiri kinaonyesha na kusomesha kwamba siku ya Ashura ni vizuri wanawake kujipamba, kutia poda, kuchinja, kufurahi siku ya Ashura. Mpaka 73 nikaenda Mombasa. Niko na tariqatul qadiria uwesia imekolea kichwani. Nikaenda Mombasa Mkanyageni,
kwa almarhum Sheikh Muhammadi Imrani, mwenyeji wangu akanipokea Mkanyageni. Nimekuja kusoma, wakatafiti wakasema Mombasa hapa mtu wa kukusomesha, na sisi tulitaka lugha, mtu wa kukusomesha ni Alwi, lakini Wahabi, Alwi ni Wahabi, lakini wenyewe wanajibu wanasema tunamweza huyu mtoto, tutamwambia huyu kijana kutoka Tanzania msomeshe lugha tunakubali unayo nzuri, Wahabi wako usimpe huyu mtoto. Basi mimi sijui, lakini naonywa tu kwamba yule hapa Mombasa kwa lugha ya Kiarabu nzuri, Said Alwi Qasim Alwi. Nikamwambia haingizi Wahabi wake, mimi kadiria imekaa hapa. Basi nikapelekwa Guraya katika madrasa tutahadhibi, madrasa yenye wanafunzi takriban 350, lakini mwenye umri mkubwa kwa shule nzima ni mimi. Kwa hiyo Ustadh Alwi akaniona kama mdogo wake, akanichukulia hivyo. Tukawa alionywa kwamba huyu msomeshe lugha. Basi tukawa tunasoma. Ana maskhara sana. Ustadh Alwi ni mtu aliyekuwa na maskhara, mwepesi, mzuri, Mungu amrahamu. Ingawa ni Wahabi lakini Mungu amrahamu. Manake ni moja katika sababu Alwi Mayunga kumfanya awe hapa na kuweza kukutana vizuri na Sayyid Akhtar Ridhawi. Sayyid Akhtar Ridhawi angekutana na mbumbumbu sana ingekuwa taabu. Basi tukaanza, nafikiri wiki mbili tu akaanza kutia, anazungumza anasema hizi bid'a, hizi kadiria, shadhilia, hizi bid'a. Sheikh Omar, wakati huo mimi naitwa Omar na kuniita shekhe. Sheikh Omar, usijali, usiumie, lakini ndo kweli bid'a, hizi ni bid'a. Anakanyaga. Mimi nikamwambia usiona unasema kwa mkato tu bid'a, watakwenda motoni, fafanua tuelewe watu wa bid'a vipi. Akasema shekhe, hilo ndio nilikuwa nataka. Tukawa naye azungumza, akanipa kitabu cha Ibn Qayyim Jauziya, Zadul Maadi, akanipa hicho, akanipa kitabu kimoja cha Ibn Taymiyyah. Ananiambia ficha Sheikh Muhammad, mwenyeji wako asivione, watanibughudhi sana. Namwambia hawavioni. Tukaanza lugha, tukahama, tukaanza kusoma itikadi. Haikuchukua muda, nikamwambia ustadhi, mimi naona hii njia sawa. Akanipenda sana. Angalia, Mombasa kutoka Guraya, angalia Guraya iliko mpaka Mkanyageni ni masafa kabisa pale. Basi Ustadh Alwi tunatoka naye kwa mguu, ananishindikiza mpaka mlangoni, anakuja nagonga pale, kasimama upande, namwambia ustadhi nenda. Asema hapana, mpaka ufunguliwe mlango. Ukifunguliwa mlango mimi naingia, ustadhi anarudi. Tulikwenda katika magharibaini, huwa tunasoma nyuradi, na nyumba ya Sheikh Muhammad mashallah ni khalifa. Soma nyuradi, nikaanza kuzikataa, nikaanza kukwepa, namwambia nina usingizi mwingi, nina masomo mengi nimepewa, niache nilale. Mzee Muhammad akaniambia, Alwi kesha kukuweza wewe. La, ana
لا إن شاء الله سوف هم يترجمون. Inaelekea alwi kesha kukuweza. Wewe hukai kwenye tawasuli. Naambia kichwa kinauma, nina kazi nyingi. Mwisho nikawa nakwepa kabisa. 73, 74 alipopata ajali ya gari anatoka zake Nairobi, akagongwa na malori ya Wasomali, wao wako kwenye Ikombi, wanakutana na lori Somali, akamtegea hili watano, wanne pale pale ustadhi wangu alikwenda fia hospitali, watano. 74, simanzi kubwa sana. Mi tayari wakati huo ni Wahabi, mi faukal mia. Basi huzuni ile, kina Sheikh Muhammad Qasim walinijua nilivyokuwa mimi na Ustadh Alwi. Sheikh Abdullah Saleh Farsi alinijua nilivyokuwa mimi na Sheikh na Said Alwi Qasim. Hebu hapa nizungumze mawili kidogo. Katika watu huja kututembelea Masjidul Azhari ni Ustadh Saleh Harith Saleh, kuja kutia nguvu. Mwingine ni Sheikh Abdullah Nasir, akitoka zake Nairobi ni misikiti yake miwili, ama Masjidi Shibu na huu msikiti wetu la Azhari, wakitia nguvu fikra za Kiwahabi. Ndiyo walimu wakitupa nguvu sisi. Basi na Sheikh Abdullah Saleh Farsi akitutembelea, tukiliona gari lake limepaki mahala karibu na chuo chetu, tunajua siku hiyo senti tunazo. Anakuja na furushi, mzee yule, furushi kila kija tunaona leo mapeni, kila mtu ataondoka na mapeni, ataondoka na senti. Yeye hufika tu anasema, Sayyidi, nataka kuuliza swali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama. Tabani huleta hadithi yoyote fupi, nipeni tafsiri yake ni nini. Sasa tuko wengi wote, ni hadithi fupi basit, wote wanainua mikono, kanatafutwa kasichana au kavulana kadogo, na wewe unajua. Sema najua, mieleze maana yake. Anaeleza, Sayyidi, basi chukua umfuko gawanya pesa hizi. Tunakula. Kwa hiyo walinijua Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Sheikh Muhammad Qasim Mazrui, walinijua ukaribu wa mimi na Saidi Alwi. Alipofariki walinipa pole. Sheikh Muhammad Qasim akasema, Sheikh Abdullah Saleh ameshughulishwa na kazi yake, lakini nitamkalifisha akusomeshe. Akazungumza naye akamwambia, hapana, nina kazi nyingi. Ninaloweza kulifanya nitampeleka Siu. Naambiwa huko Lamu ndani inaitwa Siu. Sheikh Abdullah alifanyia kazi malipo yote. Nani alikuwa akimtuma kufanya kazi hiyo? Maalim Saidi marehemu, muwaidhi mzuri kwa Kenya. Aliifanya kazi hiyo ikakamilika. Basi Mungu alitaka niwe hivi. Maana ningekwenda Siu nikamaliza nikasoma huko, yangekuwaje sijui. Hatimaye nikamwambia Sheikh Abdullah Saleh, mimi nikikaa hapa Mombasa sioni mwenye elimu kama mwalimu wetu. Anacheka anasema, najua malezi alokuwa na kuleni, najua Alwi Qasim. Sheikh Abdullah kipenda namna hiyo, Alwi Qasim, basi unataka nini? Nataka kurudi kwetu.
Nikarudi kwetu, nikaendelea na masomo. Mzunguko ule 74 ile. Nikazunguka kusoma, lakini ni Wahabi Jalid. Kigogo. Wenye kumbukumbu wala nifahamu, wenye kumbukumbu mpaka Bujumbura, Zambia, Saudi Arabia, Rabitatul Alami, wakati wa kipindi cha Dr. Abdullah Nasif, wananifahamu. Lakini nilikuwa Wahabi tofauti na hawa. Hawa hawataki kusoma, hawataki kuachia mioyo yao kuangalia na kusikiliza. Mimi nilikuwa nasikiliza. Sikuwa navutwa. Kwanza sikuwa nalipwa. Sikuwa nalipwa. Nilikuwa hohehahe, lakini kazi ilikuwa inafanyika. Mpaka 1986. Nilipokumbuka kwamba sasa Mombasa tangu 74. Hebu nitembelee Mombasa. Nikawaone watu walionifadhili, marafiki zangu, walimu wangu. Ustadh Ali amekufa, lakini kuna mdogo wake ambaye sasa naye marhum, Ustadh Tahir. Kuna kaka yetu Ustadh Islam Khiari. Hebu niende Mombasa 86. Hapo Ahlul Bait Rasulillahi salamullahi alaihim yagongwa. Unagongwa mlango, aitwa Mayunga, njoo huku. Mimi nikaenda Mombasa 86 kuwatembelea. Katika jumla ya watu nataka nikutane nao ni Sheikh Abdullah Nasir. Uliza Sheikh Abdullah yuko wapi? Anasema sana yuko Nairobi, lakini huja mara fulani fulani Mombasa. Bahati mbaya kipindi kile akija kututolea lecture pale, hatukujua nyumbani kwake. Nifanye nini? Wewe unamtaka sana Sheikh Abdullah sana tena. Nenda msikiti wa Shia, utamuona mtu fundi anatengeneza milango ya nakshi ya za Zanzibari. Utamkuta anaitwa Bashiru Chandu. Huyu muulize habari za Abdullah atakupa. Nikaenda pale. Nikamkuta. Kauliza, bwana mimi na shida kuonana na Sheikh Abdullah. Ah, Abdullah yuko Nairobi. Anakuja mara moja moja tu hapa. Sasa una shida gani? Nikamwambia asante. Nikamwambia asante sana. Bismillah. Huyu ni mwalimu wetu na ningependa nionane naye. Utakapozungumza naye kwa simu, mpe salamu. Tena leo usiku nitazungumza naye. Nimwambie nani? Mwambie Omari Juma Mayunga. Okay, akaandika mahala. Nikamwambia lakini kesho nitapita hapa kujua tu kama mmezungumza naye vipi. Nikaenda zangu. Asubuhi vile nilivyopita jana, alivyonipokea jana, sio leo, siku ya pili yake. Alinipokea ni karibu, kaagiza chai, kaona kuna nini. Kumbe alipozungumza na Sheikh Abdullah kumwambia kuna Mayunga, akamwambia nakuja, mzuie asiondoke. Huyo ni muhimu sana mwanangu, akamweleza alivyomwambia, lakini alimwambia mzuie. Basi akanikaribisha, nimwambia sasa hii chai, hebu niambie Sheikh Abdullah hivi, anasema atakuja leo. Nikaona mapya na mimi, lakini nikafurahi kwamba Sheikh Abdullah anakuja. Basi Sheikh Abdullah aliingia jioni, ambayo siku hiyo haikuwezekana. Kesho yake tena saa 4 asubuhi nipite pale.
kufika pale dukani pale namuona Sheikh Abdullah. Miaka mingi hatujaonana lakini hajawa na mabadiliko Sheikh Abdullah. Nikamsalimia namwambia mimi Mayunga. Mayunga. Keti hapa. Nimekuja kwa ajili yako. Nilikuwa bado siku zangu za kuja huku bado ningekuwa na mambo yangu lakini nimekuja. Nimefurahika sana. Tukaanza mazungumzo. Anambia Mayunga bado una uwahabi, una fikra za kiwahabi Mayunga? Nikamwambia kuliko uwahabi Sheikh unataka niende wapi? Inshallah nitafia, nitafufuliwa ndani ya itikadi ya kiwahabi. Kanambia sawa. Shia je unasoma soma Shia? Nikamwambia Shia makafiri tu. Hakuna tatizo. Akanambia sawa. Unasoma vitabu vyao, kwa vitabu vyao ndio pata umepata hukumu hii kwamba ni makafiri? Nikamwambia hapana. Wagumu, vitabu vyao havipatikani. Mimi nasoma kupitia vitabu vya mashehe wetu kuonesha wana Qur'ani yao, wana mambo yao. Ikishakuwa mtu ana Qur'ani yake zaidi ya hii, nini? Ni kafiri tu. Shekhe ananivumilia tu. Maana hii mbegu ajua amepanda yeye pia. Masjidul Azhar. Ndio. Sina nazungumza kwa kinywa kipana, simteti baba yangu mzee wangu. Wameipanda ya wao Masjidul Azhar. Yeye na Ustadh Alwi Qasim. Basi akani Mr. Bashir Chandu yeye kakaa tu anasikiliza kwa hamu. Lakini ukipata vitabu vya Shia utasoma? Nikamwambia kabisa mimi sikatai vitabu. Nitasoma tena niwaelewe vizuri hawa. Akamwambia Bashir mimi naondoka na huyu mtoto. Twende mwanangu. Akanichukua sielewi tunakwenda wapi? Tukaelekea magharibi. Kumbe tunakwenda Bilali. Tukaingia tukamkuta shekhe Mzee Muhammad Ali, Mzee Ali Muhammad Jaafari, kiongozi wa Bilali ya Kenya. Tukasalimiana, Sheikh Abdullah akasema nimekuja na mwanangu. Namdhamini huyu mwanangu anaitwa Omari Juma Mayunga. Namdhamini. Nataka aachiwe maktaba asome. Na ikiwezekana Mzee Ali lete godoro alale hapa. Mumtayarishie chakula, kila kitu, asome na mdhamini. Chochote kikiharibika, kikiwa namna gani niulizwe mimi. Sheikh Ali akasema Abdullah hapana wasiwasi, unaye wewe ukinitajia huyu basi mimi nasema ni huyu. Godoro litakuja, chakula kitakuja. Bas Sheikh akanipitisha kwenye maktaba. Mashallah ilikuwa nzuri. Akanipitisha vitabu, akaangalia, akenda akachomoa kitabu Fadhailul Khamsa min as-Sihahi Sita cha Sayyid Murtadha Al-Husaini Al-Fairuzi Abadi, mijalladi mitatu. Akanambia hiki shika, twende. Tukaenda tukachukua vitabu viwili An-Nasu wal-Ijtihad na Murajaati, vyote vya Allama Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi. Akanambia hivi, pata mahala usome. Godoro utakwenda kuaga nyumbani, ukolikufikia utalala hapa, chakula ni hapa. Kesho saa 4 asubuhi ama uje pale kwa Bashiri au mimi nitakuja nianze kujua kuna habari gani. Kamwambia la kulala hapa bwana sijui, na wenyeji wangu kama anambia watakubali, waambie ni Abdullah kanitengenezea, hawatakataa. Nikawa na Fadhailul Khamsa min as-Sihahi Sita. Nakwambieni ndugu zangu, uwahabi wangu ulikuwa tofauti na hawa. Nilivisoma kama mnavyokifahamu, kinarejesha kwenye zile Sihahi Sita. Na Sihahi Sita zipo. Nikawa nafika nafunua naangalia nafsu shai.
na kuenda na angalia hivo hivo. Kichwa kikaanza kubadilika. Siku moja tu, kilianza kubadilika. Nikana sema, au hizi swihahi sita zize tu. Au jamaa wanakili hawa, wanaweza. Nikabaki shaka pale, lakini yanayozungumzwa yamo kwenye swihahi sita. Mpaka ilipofika jioni kwenye saa kumi na nusu nafikiri, saa kumi na nusu. Chakula nilikula pale. Saa kumi na nusu, Sheikh Ali Muhammad Jafar anambia, Mayunga mimi naondoka, tutaonana kesho. Ngambia na mimi silali hapa. Natazamia naondoka, lakini kesho inshallah nitarudi hapa. Basi nikaondoka, lakini nikamwambia hizi ni, vitabu nilivyopewa naondoka navyo. Sema wewe nenda navyo. Nikaondoka navyo. Paka nyumbani huko. Asubuhi yake na ngoja ifike saa 4 nikaenda kwa bwana Bashir. Nafika, shekhe anambia, umelala kwa wenyeji wako, umelala maktaba? Anambia, nimelala kwa wenyeji wangu. Yakoje? Anambia, imevuruga. Yanayotajwa kwa vitabu vya kishia ndiyo yale yale. Na sisi katika, na ndiyo ndugu zetu mawahabi, ndiyo ndugu zetu anakuambia, kwenye Bukhari, kwenye Sahihi sita, nalala na amka umo. Kuna lugha namna hii. Na ndiyo na Mayunga alikuwa akisema hivyo. Na lala na pia bahati nzuri kwa kwenu nyinyi Tanzania mnaye mtu ambaye Kenya hatuna. Eh. Lakini atakubali na asione kero, nataka ni umepata. Basi ikawa nirudi Dar es Salaam, lakini nimepewa hivi vitabu moja kwa moja niende nikajisomee, na nikaambiwa kwamba tumempigia simu shekhe wa kishia aliyoko Dar es Salaam na tumekubaliana, amekubali nendo kimuuliza maswali yoyote kwa vyovyote. Kamwambia kuna karaha. Sheikh Abdullahi unatujua, unamjua mwalimu wetu Alwi alivyotufundisha. Anasema najua kwa yule utafika. Haya. Sasa wewe ukifika Dar es Salaam nenda msikiti wa Hoja Shia 12. Fika uulize Sayyid Akhtar Rudhawi. Waulize mahoja pale msikitini. Na ukifika kwake mbele yake sasa huyu mtu, ufanya kazi moja tu, useme mimi ndiye Omari Juma Mayunga. Bas, mengine yote tumemaliza. Na simu hiyo ninayo taarifa kwamba ilikuwa ni baina ya Sheikh Abdullahi na Daktari Ahmed Khatib ndiye walikuwa wamempigia. Basi niliporudi Dar es Salaam nikashughulika kumtafuta. Nikaenda kwenye ofisi yake pale nyumbani kwake. Nikamkuta marehemu mzee Dhikri Kiondo, nikamwambia, ana kazi zake pale, nikamwambia nataka kumuona Sayyid Akhtar Rudhawi. Sema sawa. Ka mara naona mtu anatoka na ingia, anatoka na kuja kwenye ukumbi. Nikamsalimia, nikamwambia mimi naitwa Omari Juma Mayunga, siku mbili nilikuwa Mombasa. Anambia ka akaka akanambia lete habari zako. Nikamwambia mimi ni Answari Sunna, kwa muda mrefu, lakini siku mbili hizi nimesoma kitabu, vitabu vimenichanganya, ambavyo kanikutanisha huko Sheikh Abdullahi, nimesoma vitabu vimenichanganya, kwa ajili hiyo ndio kanielekeza nije kwako tuonane. Anambia sema, unataka nini? Nikamwambia kuwa nataka nipate mtu
awe akijibu maswali yangu, lakini anivumilie. Natanguliza anivumilie. Sema maswali yako. Nikamwambia nina maswali manne, nina mambo manne. Ndugu zangu, mimi kuitwa kuwa Shia ni kwa kujibika hoja nne. Nikamwambia baada ya mtume alipofariki, nani alifaa kushika nafasi yake katika uongozi? Kwa dalili. Sema nyingine. Nikamwambia Qur'ani yenu nataka munioneshe. Niowanishe na Qur'ani yetu, niwe nikiangalia sasa kwenye Qur'ani yenu nianze kuuliza maswali. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Akasema sema tatizo lako lingine. Nikamwambia takia. Takia si unafiki. Nataka ufafanuzi kwa dalili. Takia. Sema nyingine. Nikamwambia muta. Saidi Khatarudhawi alikuwa amesema hapa, Saidi Muhammad Shahid alikuwa nadiri na watu kwa namna walivyo, alivyo akizungumza akikaa nao kwa namna walivyo. Mungu amrahamu. Akanambia, mimi nilimwambia nazo nne. Akanambia nyingine. Nikamwambia nimekwambia nazo nne, zijibike hizi. Anasema sawa. Sawa. Muda wako, ananiuliza. Nikamwambia mimi niko free. Akasema utakuwa ukija hapa saa 4, 3:30 tunaanza saa 4 masomo, tutachukua mpaka saa 6 hivi tunaacha. Siku mara 3 kwa wiki. Sawa sawa. Siku ile nilirudi, nilifuatia kuanza masomo. Ndiyo ile mwanzo wa kukutana na Sayyid Akhtarudho. Siku ile tunaanza, anasema katika hizi nne tuanze na ipi? Nikamwambia hii ya uongozi. Baada ya mtume nani? Akasema ni Ali. Nikamwambia haiwezekani. Haiwezekani. Abu Bakar. Tukaenda na, nasema tena ndugu zangu, nasema tena, na kiasi fulani alhamdulillah ninaye shahidi huyu ambaye kimimi mimi pembeni, leo ndio atasikia nilikuwa nikimuitaje. Mimi pembeni nilikuwa namuita wasii wa Sayyid Akhtarudhawi. Manake kila ninapokuwa, mara nyingi, si kila lakini mara nyingi, huwa ubavuni. Kwa hiyo anajua haya nataka kuzungumza. Nilikuwa na wakati mwingine khashin, maneno ya kukwaruza ya kiwahabi magumu. Lakini shekhe Saidi anacheka, anacheka. Alafu alikuwa na tabia moja ya kunambia, anambia wewe kweli Omari. Sasa baadaye nilikuja kuelewa hii kunambia wewe kweli Omari. Tukaanza kujadiliana, wakati mwingine bila adabu. Mimi kiwahabi bila adabu, bila adabu. Manake akizungumza akisema haya yamo kwenye kitabu gani? Hii katika Bukhari, atataja katika tafsiri fulani. Naambia hapana, nataka nione kwa macho. Aniuliza huniamini? Naambia si. Kwa haya sitaki nichukue juujuu, naamini fulani, naamini. Nataka nisome mwenyewe kwenye kitabu gani, imeandikwaje. Naambia utanipa tabu sana. Wakati huo ilikuwa baadhi ya maktaba yake amerejesha India. Asema utanipa hii mayunga, wewe kweli Omari wewe.
lakini alifanya bidii nadhani kwa wiki mbili pale palijaa vitabu. Vilitoka wapi sijui, lakini vilijaa vitabu. Akanambia sasa. Tulichukua sijui wiki ngapi. Nikasalenda, nikamwambia imetosha. Bado, wewe nimeambiwa wewe Wahabi wewe. Nimwambia hapana. Kila tunapomaliza nukta Sayyidi, na hapo sasa nikaanza kumheshimu, naanza kumuita Sayyidi. Nilikuwa namuita shekhe tu. Mimi namuita shekhe tu. Sasa nikaanza kujenga. Maneno hoja mzee yule. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndugu zangu, yawezekana nyinyi wengine mmeanza naye miaka mingi kwenye sitinati, kama ilivyozungumzwa kwamba kuingia kwake ni 1959, kisha kuasisi kwake Bilali kama tutakavyoeleza hapa ni 1964. Inawezekana ndugu zangu, kaka zangu, nyinyi mlianza naye kipindi kile, yaweza kuwa hamjamjua kiasi nilivyomjua. Yawezekana. Hapana. Tukamaliza nukta. Tukafika tahrifu al-Qur'an. Akanambia kama kutashitakiwa, wenye kufaa kupelekwa mahakamani ni sunni. Nikamwambia kwa nini? Asema wao ndio wanayebeba dhana nzima hii. Akanionyesha mambo ya surati al-Ahzabi, inasemwa ilikuwa na aya ngapi, kisha alipokufa mtume zikabaki ngapi. Anasema mama yetu mwana Aisha Qurtubi. Nikasoma nikaangalia, basi ilikwenda zikafagiliwa zote nne kwa muda wa miezi mitatu. Siku hiyo niko nyumbani kwangu, wanajua kuwa nasoma, tuna utafiti nyumbani kwangu. Nikawaambia sisi sasa sio Wahabi, sisi sasa sio Answari Sunna. Mke wangu ananiuliza sasa ni nani sisi? Nikamwambia sisi sasa ni Shia. Shia ni nini? Nikamwambia mtapata baadaye. Nikarudi, nikaenda mjini kwa Sayyidi kama kawaida. Anakuja anambia leo nini? Nikamwambia leo hakuna, ila nataka unisikilize jambo moja. Nataka kukuambia mimi Omar Juma Mayunga, mimi ni Shia Ithna Ashari kuanzia jana. Nikifa, ndugu zangu hawa Mawahabi watakuja chukua, watavamia. Naomba usimamie hilo tafadhali nikifa. Akasema hapana, wewe hujawa Shia, wewe nimeambiwa wewe Wahabi. Nikamwambia Sayyidi, nilipokuwa Wahabi ulikuwa wapi? Nani nilimwogopa? Nilisema niliishi, na sasa natangaza mimi Shia. Tukavutana, akanambia inshallah khairi. Sasa nikamwambia sasa nataka unisomeshe. Nisomeshe swala yangu, maisha yangu mapya, ibada mpya. Sayyid Akhtar Ridhawi akaanza kuchukua hatua ya kunisomesha, na nadhani kwa Watanzania mnaelewa, muda mfupi niliweza tayari ni Shia. Kilitoka kitabu cha kwanza Dua Kumail kwa lugha ya Kiswahili, nikatoa Mutaa, kukuonesha nina nukta nne zilizoniingiza Mutaa, nikakiandikia kitabu cheusi Meza ya Uchunguzi. Soma Meza ya Uchunguzi, utakuta imekaa kibahasi mambo ya khilafa, muongozo wa wasomao,
tarikhi ya Kiislamu, vitabu hivi ni matokeo ya bahthi na mjadala wa miezi mitatu mimi na Sayyid Dr. Rudhawi. Halafu majira yalikuja yakakutana, baada ya miezi mitatu Muharram ukaingia. Mimi naona walikuwa wanaarifiana kwa simu. Sheikh Abdullahi akanialika nihudhurie majlis Mombasa. Mimi nikaenda, tulikuwa na baadhi ya vijana. Kufika pale anambia, vipi bahathi yako inaendelea? Nikamwambia mishia. Kama daktari unakumbuka majlisi tuliyosoma kwenye msikiti wa Hoja pale, siku ya kwanza alisoma kijana wa Kilamu, siku ya kwanza. Ya pili yake tunakutana saa 4 mahala munakasha, kuleta majadiliano ya majlisi ya jana. Sasa katika kuzungumza tuna nini, akanambia Mayunga, majlisi leo wewe utasoma. Nikamwambia shekhe, sikatai khitaba. Alhamdulillah nilikuwa nimejengwa kwenye Kadiria, nimejengwa kwenye Wahabi, khitaba alhamdulillah. Sasa sikwambieni faswaha, kuna khitaba inaweza kuwa ni mradi kusema kama faswaha, wanajua walokuwa wananisikiliza. Lakini kunisimamisha kwamba zungumza saa yoyote, ukinisimamisha nitazungumza. Lakini nikamwambia kichwani kuna Wahabi, shekhe nitakuponza. Akanambia zungumza madamu hukusudii khulaswa taqib, mimi ndio nitafahamisha yale uliyoteleza teleza. Nambia basi hamna tabu. Nikakaa maktaba nikafanya bahathi, nikaandaa, nikamuomba tu Mungu yasije ya Kiwahabi yakachangana. Basi usiku ule alhamdulillah mashahidi Dr. Ahmed Khatib tulizungumza. Basi sikusikia malalamiko kwamba uliingiza jambo la Kiwahabi. Kwa hiyo majlisi katika nyumba ya Mtume nimeanza Mombasa 1986. Basi Said Dr. Ridhawi akapata habari, niliporudi akanipa hongera, tukaendelea naye. Hii ndio A, nilisema kukutana na kufahamiana. Nataka niende haraka haraka kwa sababu niliona mukaddima wa ile qaim inaonesha, nisije nikanyang'anya nafasi za wenzangu. Kila mtu ana baraka na anataka muongelee Sayyid Dr. Ridhawi. Wacha nifupize. Lakini haraka haraka nieleze kwamba Sayyid Dr. Ridhawi amezaliwa 1927 mpaka 2002. Mwaka 1959 Sayyid Dr. Ridhawi alikuja Tanzania, akawa mkoa wa Lindi kama imam, kisha Arusha na kisha Dar es Salaam. Na mwaka 1964 alianzisha Bilali Muslim Mission akiwa na wenzake wafuatao, ambao tutawaita, watakumbukwa katika tarehe waanzilishi wa Bilali Muslim Mission. Wanne na yeye watano. Yeye wa kwanza katika waanzilishi. Wa pili ni Haji Ahmad Hussein Sharif Deuji. Wa tatu Haji Ali Muhammad Jafar Sharif. Wa nne Haji Fida Hussein Abdullah Hamir. Wa tano Haji Hussein Nasir Walji. Hawa ndio tarikh imeandika ndio waanzilishi wa Bilali Muslim Mission mwaka 1964. Hawa ndio waanzilishi. Sasa namalizia hii nukta. Sayyid Dr. Ridhawi ni huyu, kwa ufupi sana ni huyu, ambaye hupenda mimi kusema kwa maelezo haya niliyoeleza machache haya mafupi haya, haitawezekana
msikilizaji wa kadhia hii naye muwasilishia kutamka na kuelewa kwamba mimi ni tunda katika matunda ya Sayyid Akhtar Ridhawi, ambaye alhamdulillahi kwa baraka ya nyumba ya Mtume tumejaribu kuwa waandishi, na leo ni chapa ya pili ya tafsiri ya Qur'ani Kitabun Mubin kwa baraka na uongozi wa mwalimu wetu Sayyid Akhtar Ridhawi. Hufai basi kutamka tilka atharuna tadullu alaina fanzuru ba'dana ila al-athar. Baada ya Sayyid Akhtar Ridhawi, angalieni wali wako maulama wakubwa wakubwa, yuko mwanawe Sayyid Muhammad Ridhawi, lakini katika vinyangarakata vidogo vidogo vya mwisho angalieni mayunga tilka atharuna tadullu alaina fanzuru ba'dana ila al-athar. Najifakhiri mimi kuona kwamba kabla ya kifo changu nimeingia nyumba ya Mtume, nimekuwa mfuasi wa nyumba ya Mtume. Alhamdulillah. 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 Huyu ndio Sayyid Akhtar Ridhawi. Muhindi, lakini tabia zake, akhlaqi zake, anakula muhogo, akija Magomeni ukimpa muhogo anatafuna muhogo, anaishi na watu. Sayyid Akhtar Ridhawi sasa amekufa, hayupo, ameacha athari zake. Muslim Mission ameacha hauza, ameacha vitabu. Tutaendelezaje? Kwanza Bilali iko hai, inatajika tu sasa. Hili ni jukumu kwanza la watoto wake. Niwieni radhi, huyu ndio mayunga. Jukumu la kwanza watabeba watoto wake kuitelekeza kazi ya baba yao. Huyu mzee, mmesikia Sayyid Muhammad Shahid alisema, mtu wa Rushoto anataka kuonana na wewe mheshimiwa, iwashwe gari muende. Na kweli alikuwa mwepesi. Allahumma, sikwambii Sayyid Murtadha hali yako inaonekana, lakini wakubwa zako, wakubwa zako, tuambie tusiwambie, tunawashtaki. Kazi ya mzee wanaiendeleza vipi? Bilali, mimi sina hakika. Bilali, mara sasa academy nini. Wenzangu mie nisameheni, manake mara nyingi mimi naponda masomo mengine yanayoitangulia Qur'ani. Mimi naponda, na wala hakuna mtu anayenionyesha hii, hakuna. Hakuna. Nyumbani kwangu kuna mtoto wangu wa kuzaa ametaharaji chuo kikuu, kasomeshwa na mama zake wadogo. Mustafa kamaliza chuo kikuu na juzi juzi kavailishwa hivi. Alafu akija namwambia, haya, kisha kulivaa hilo kofia ndio nini? Unamjua Mungu wewe? Unajua kuswali wewe? Ukipambanisha na wanangu ambao hawajenda skuli, mwamko na kila kitu, huyu wa chuo kikuu anaonekana ni kuyumba yumba tu. CCM, CCM tu. Chadema, Chadema. Lakini msije mkasema mayunga haijui Qur'ani, anaponda masomo ya sekula. Hapana. Naielewa ibara ya Qur'ani iliyokuja kwanza kwa Mtume. Iqra. Katika masomo waliotusomesha walimu wetu, mambo ya balagha, inapoondoshwa mafuulu huwa yufidu lumuma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Nini tusome? Mafuulu anapoondoshwa huwa inafidisha umumu. Soma kila kinachowezekana kusomwa. Soma Kifaransa,
soma Kijapani, soma Kifarisi, soma Kinyamwezi, soma kinachoweza kusomwa. Lakini katika kumi, katika mia moja, tunaanza na hisabu gani? Naam? Kufika kumi, kufika tano, kufika milioni, tunaanza na ngapi? Moja yetu Qur'ani. Mnataka hamtaki. Na Mungu atakuhelelezeni mkiiweka nyuma Qur'ani. Mtasomesha watoto wenu watamalizikia kubuia unga. Ndio. Wacha yabaki maneno, lakini subirini mtaona. Kwanza Qur'an. Ndio namba yetu. Soma Kifaransa, soma Kifarisi, soma Kijapani, lakini ya kwanza yetu Qur'an. Sayyid Akhtar Nuzawi. Mungu akulaze mahala pazuri. Akubariki, akupe makazi mazuri, akukutanishe na maimamu ambao ulikuwa unawapigania, na wewe ni mmoja katika kizazi chake. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.